Mtazamaji wangu, nakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Na shukuru Mungu juu uko hapo na unanitazama. Na pia nashukuru Mungu kwa maana amekulinda, amekuhifadhi. Na kwa haya yote Mungu wetu na apokee utukufu. Pia namshukuru Mungu ni kwa ajili ya nafasi hii amenipa ili tukapate kuwa na ushuhuda wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Na ninajua Bwana atakubariki, atakutia nguvu katika ushuhuda. Na ninaamini Bwana atakuelekeza mahali kwa mwenye atakuwa amekufa moyo, umezimia, ni lazima katika ushuhuda utakuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Ruth Njeri na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na mshukuru vile alitoa mwanae Yesu Kristo akafanyika dhabihu ni kwa ajili ya maisha yangu. Kama ni mimi ingekuwa nitoe dhabihu, haingekamilika mbele ya Mungu bila damu ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo nashukuru damu ya Yesu, maana imeniokoa, imenikoboa, imenitenganisha na dhambi, imenifanya kuitwa na kuwa mwana wa Mungu. So nashukuru Yesu jinsi alivyo mwema. Katika safari ya mbinguni siko na tashishi, na bado ninaelekea mbinguni mahali niliitwa na Mungu. So ningetaka tuombe na ndio nikapate kukupa ushuhuda wangu wa jioni ya leo. Wacheni tuamini na tuombe. Baba, uishie milele katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninakushukuru nikikuita Mungu, nikikuita Baba, nikikuita Mfalme. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana, hakuna majina kama yako Mfalme wa falme. Ewe peke yako ndiye Mungu, umeinuliwa, umetukuka Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti kwa kutuonekania Jehova Mungu, ni asanti kwa kuturida Bwana, ni asanti kwa afya Bwana, ni asanti kwa kutuhifadhi. Jina lako litukuke na linuliwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema. Pokea shukrani na hata utukufu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Amen. Sasa mtazamaji wangu, nimekuambia jina langu na nimekuja kukupa ushuhuda wangu wa maisha yangu. Hakika mimi ni mama na nimesonga, miaka yangu imesonga, nimekona miaka kadhaa. Na so niko na ushuhuda mwingi katika wokovu, katika maisha yangu, na ninaamini utabarikiwa. Na kwa sababu ni vizuri kuwa kila kitu unafanya msingi yake iwe ni neno la Mungu, ningetaka tusome katika kitabu cha Joshua. Joshua kwanza, chapter 1, verse 8. Ningetaka tusome na utabarikiwa. Na wacha tuamini na tusome. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Wacha tuende chapter na, verse 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako, matayarisho ya kuvuka mto Yordani. Bwana asifiwe sana. mtazamaji wangu, hili ni neno la Mungu ambako Mungu alikuwa ananena na Yoshua, na akamwambia alipomuita, wakati Musa alipokufa, Mungu akamuinua Joshua ndio akapate kuvusha wana wa Israeli mto wa Yordani na wakafikishe mji alioahidi baba zao. So wakati Musa ilifika wakati wake wa kukufa, Mungu akaongea na Joshua.
akamwambia ni wewe utapeleka wana wangu wa Israeli wavukishe uwafikishe mji ambao niliahidi baba zao. Na ndiye Mungu anamwambia akamwambia kitabu hiki cha chotorati kisiondoke kinywani mwako bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. So neno linasema ya kwamba Joshua asiogope kitu chochote bali alishike neno la Mungu na alitilie maanani, na akilishika hili neno la Mungu ayatafakali mchana na usiku. So ndio utafakali neno, ni lazima kwanza umelijua, umelisoma na umelijua. So unaanza kutafakali vile neno ambavyo linaweza fanya. Aha. Upate kuangalia kutenda sawasawa maneno yote yaliyoandikwa humo. So akaambiwa ile maneno yote ambayo yameandikwa humo uyatafakali na uyatilie maanani. Na usiyaacha hata neno moja. Aha. Na akaambiwa ndipo utakapofanikiwa kwa njia zako. Haleluya. So katika kutafakari neno la Mungu na kulishika neno la Mungu na kuliweka ndani yetu, mioyo yetu, linakupa mwelekeo, linakupa mwongozo, linakupa ushindi. Wakati unatafakari neno, na ni sio neno tu, na sio maneno, ni neno la Mungu, unapolitafakari, litakupa mwelekeo na mwongozo, na litafanya unawili. Ama kwa kila kitu utakapokifanya utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. So wacha tulishukue neno la Mungu, tulitafakari na tuliweke ndani yetu, na ndio litakapo kutupa mwelekeo na muongozo katika jina la Yesu Kristo. Na akamwambia sini mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa na usiogope. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa na wala usiogope. So tunapokuwa na neno tunakuwa shujaa, linatufanya kuwa shujaa, linatuondolea hofu yote, linatuondolea uoga wote, linatuondolea ile mambo tunaogopa katika maisha, aidha ni vita, aidha ni changamoto gani, kama wakati huu tuna mafuriko. Tusiogope tukiwa na Mungu na tukiwa na neno, maana katika neno lina suluhu ya mambo yote. So ninakutaka kukutia nguvu. Sini Mungu amekuita, sini Mungu amekuchagua, sini Mungu amekuelekeza, basi usiogope, yuna wewe na hata kuachilia katika jina la Yesu. Na kwa hivyo pia mimi hajaniashilia kwa maisha, kwa ajili ameniita akiwa na kusudi jema katika maisha yangu. So usiogope. Mm-hmm. Kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe kila uendako, kila mahali uendako, kila kitu ufanyako, Mungu yu pamoja na wewe hapo. So jitie nguvu katika Bwana. Sijui imefika wapi, lakini kuwa na nguvu katika Bwana na tuendelee kusikia ushuhuda wangu. Sasa unaweza jiuliza Ruth ni nani? Ametoka wapi? Ameitwa na nani? Nami ninakuja kukujibu ya kwamba mimi Ruth nimetoka Nyandarua, Kipipili constituency. Na nimelelewa kule, nimezaliwa kule, na nimelelewa kule na nimesomea kule hadi nilipokuwa sasa mtu mkubwa na nikaanza kutoka kujitafutia. Maana kila mtu anapozaliwa, sio sana sana ati anakaa huko, ukizaliwa na ukiwa mtu umekomaa unatoka ama unatafuta njia za kuenda kutafuta riziki. So nimelelewa kule, kasomea shule inaitwa Kabati Primary School, na
Mungu amekuwa mwema. Nimelelewa kwa jamii ya watu wameogopa Mungu, igawa mama yangu alikuwa ameokoka, amelilelea, ameniinua kwa ile jambo ya msingi wa kuogopa Mungu, na my dad alikuwa hata kama hakuwa ameokoka bado alikuwa anampenda Mungu. So nililelewa kwa jamii naogopa Mungu na nikakuwa vizuri na ile jambo ya kuogopa Mungu, na nikalelewa katika kanisa la PCEA. Nikaenda Sunday school huko na nilikuwa naongoza Sunday school kwa uibaji, kwa wanakwaya, na so nimeinuliwa katika ile jambo la kutenda ama kuwa active katika shughuli za mambo ya kanisa. Na mama yangu katika ile mambo ya ulezi na kubuga vizuri, alikuwa amenifunza kuomba. Na hata kama nilikuwa sijajua vile maombi inafanya, Mungu mama yangu alinifunza jinsi ya kuomba. Na naweza kumbuka nikiwa na kama kitu 8 years, mama yangu alikuwa alinifunza mambo ya kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba nikiwa na 8 years. Na ile kufunga na kuomba ilikuwa ni lazima nifunge 24 hours. So sile tumezoea ya kufunga from 6 to 6. No, ilikuwa kufunga kutoka 6 morning hadi 6 morning. So ilikuwa 24 hours. Ama sana sana tulikuwa tunaanza 6 jioni. Sasa hadi 6 jioni ile ingine. Na nilifunzwa kufunga ni kufunga au kunywa hadi maji. Tulikuwa tunafunga atukunywi maji, atukunywi chai, atukuli chochote with that ears. So nataka kuonyesha msingi wangu. Na ikawa tulikuwa tunafanya hivyo kuanzia Saturdays. Mimi hiyo wakati nilikuwa na shiriki kanisa la Seventh Day. So tulikuwa tunafunga sana sana kuanzia Saturday jioni 6. Sunday yote tuko kanisani. Hatukuwa tunafunga tukiwa nyumbani, hapana. Tulikuwa tunafunga tukiwa kanisani. So after Sabbath tungeenda nyumbani, tuchukue blanketi, tukuje kanisani, sasa tulale huko. Na tulale usiku wote, tulale tukioba. Na tulikuwa tunaomba ile maombi ya akina Danieli. So usiku ni lazima ungeamushwa. Na before sasa ufike usiku ndio uamushwe, ikifika 6. Weka iyo, ikifika 6 jioni. Sasa tulikuwa tumefunzwa ya kwamba umeingia siku ingine, umeacha ile siku ingine. So tulikuwa tumefunzwa usiingie kwa siku hiyo ingine na dhambi ya siku ya jana. So ikifika 6 na tubu dhambi yote ambayo nilifanya hiyo siku hiyo ingine ambayo imepita, ninatubu dhambi nikitaja 10 commandments. 10 commandments, natubu dhambi zote, alafu ninaomba. Alafu ninaomba. Sasa ninaambia Mungu nimeingia siku ingine, ninaomba sasa uniongoze, tuende na wewe. Hallelujah. Tuende na wewe. So, saa 3 ya usiku, ni lazima tungeomba. Ukumbuke tuko watoto, sisi ni watoto, ni lazima tungeomba saa 3 usiku. Haya, alafu mwalimu wetu atuachilie tuende tulale. By saa 9 asubuhi tunaamushwa ndio tulale. So tulikuwa tunaamushwa, tunapiga magoti, na before uombe kulikuwa na jambo la kujitakaza. So unatubu, unajua hata wakati unawaza, unafikiria, bado unawaza mambo ambayo mengine ni kinyume na mapenzi ya Mungu. So unatubu dhambi za kufikiria, kutafakari.
Si unajua hata watu utukanana na moyo. Kiuko kimoyo moyo unatusi mtu, unaona mtu unamwazia mabaya. So ni lazima tugetubu. Tukienda kuanza maombi, ni lazima tugetubu mbele za Bwana. So tunatubu na tunapiga magoti. Tulikuwa tunaomba tukipiga magoti na tunaomba. Na maisha ilikuwa ni hivyo ya kuomba, kuomba, kufunga na kuogopa Mungu. Kujifunza verses, kujifunza Biblia, na kujifunza nyimbo ambazo ni za kiroho. By the way, mimi nyimbo za kiroho nilijifunza hata kama sijafikisha 10 years. Na sababu nilikuwa napenda sana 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 kuimba. Hizo nyimbo nilijifunza nikiwa mtoto mchanga. So ukisikia nimeimba wimbo ya kiroho hapa, nilijifunza kitambo kutoka miaka 8 hapo hadi miaka kama 10, 13 hapo. Igai wa ifurae mukogo zaizera mudhafi forea adire dosio de sio hete madhano anayo iteme hoge nasio nore magoko maguo Eva vagoro siya dhuri na siya tumia. Kie ayube tuota areguo. Naruo ikudagio. Tare mae menage dhima. Nema oganuma adorele. Yesia naigo korela kogaido igweza. Todo neovata ilio oneodhigu. Unasikia hizo nyimbo? Nilifunzwa uo wakati. Nikiwa mdogo. So maisha yangu, nililelewa maisha ya kuogopa dhambi. Nilikuwa nimeogopa dhambi. Nilikuwa nimeogopa, sema kuogopa dhambi. So maisha yangu ikawa ni hivo, kuenda kanisani, kuomba, kuiba, kuogopa Mungu, kukariri verses. Na by the way hata ukaniona vile nimechana nywele na nimevaa earrings. Hiyo wakati ilikuwa ni dhambi. So singevaa earrings, juu ilikuwa kila kitu ningefunzwa ya kwamba inaweza nifanya nikosane na Mungu. Sigefanya. Hallelujah. So nataka kuletea picha yangu ya vile nililelewa. Na nikalelewa. Sasa hadi wakati mama yangu mzazi aliaga. So nikaenda, nikatoka ile church, nikaenda kanisa la PCEA. Na maisha ikashonga vile tu. Na ile jambo ya kuogopa Mungu. So, msingi wangu nililelewa katika hali ya kuogopa Mungu, kutenda mema. Na kule ile kanisa, nikaingia Sunday school. So, nilikuwa bado naongoza nyimbo kule, naenda Sunday school, nika join youth. Hivo tu, katika huo msingi. Nikakua mwanarika, nikatoka huko, lakini nikaingia katika ile maisha ya binadamu. Si unachokeshwa na jambo fulani, nikaolewa. So mimi sikufanya harusi ya kanisa, siwezi kukudanganya, but niliolewa. Nikaolewa Murang'a, nikatoka kwetu Kipipili. Sasa nikaanzana na maisha ingine ya doa, kulea, kushughulikia familia, kushughulikia watoto, bado nikiwa ninaogopa Mungu. Na wakati nilioleka, nikajoin kanisa la Pefa. Kanisa la Pefa, upande wa Githumu, Murang'a, Kandara constituency. Na nilikuwa mama mchanga sana. In fact, sikuwa nimefikisha miaka 20. Na ninashukuru Mungu. Juu vile nilikuwa nimependa Mungu, ilinifanya nisimame imara katika ndoa. So uko bado nikaenda kanisani na ile jambo ya kuogopa Mungu, kuna kufanya kazi zangu,
kurima, nini, nikaingia kanisani. Na unajua wakati unapoanza uzazi, ndio challenges sana zinaingia. Yes. Na tena umetoka kwa kwenu, umeenda kwa boma ingine. Ile umeenda kwa watu wengine. Igawa Ruth alisema akaambia Naomi, watu wenu ni watu wetu. Aha, kila kitu chako ni kitu changu. Mahali utakapozikwa ni mahali nitazikwa. Na sana hiyo watu wanatumia katika mambo ya ndoa. So umeenda kwa familia geni na environment ingine ambayo hujazoea. Na hapo sasa ndio najua nilianza life katika jina la Yesu. So nikajoin kanisa la Pefa nikiwa mchanga. Na katika hiyo hali nikiwa na kitu kama 21, mama wa 21 years, akachaguliwa kuwa secretary wa mama wa kanisa la Pefa la Githumu. Aha. Sasa ni kutumikia Mungu na kutumikia jamii na kutumikia familia yako, kwenda seminar za wamama. Aha, uko na jukumu kanisani, na hiyo yote ikakuwa ni mzuri katika jina la Yesu Kristo. I remember nikiwa tu mama mdogo nikafanikiwa kuwa na kijana yangu. Wacha ni kuambie first challenge yenye nilipitia kwa maisha yangu ambayo sitawahi sahau. Na hii usiondoke kwa channel juu itakupa nguvu. Wakati nilijifungua kijana yangu, before sasa nichaguliwe kuwa secretary wa mama, mtoto wangu akiwa na 3 months, guka wa kwenye niliolewa alikufa, na tukawa na maombolezo na tukazikana. Na ikafika wakati katika hile hali ya kujiadamu, memaliza hii mambo na nini ni kufungua wenye wako kwenu nini, asubuhi moja nikaamuka, nikaenda kwa my mother in law. My mother in law ariaga na awe na pumuziko la heli. Na nikabeba mtoto wangu vizuri sasa niende kwa mother in law ndio nikapate kumalizia kazi kadhaa ambazo ni kurudisha. Usinajua mambo ya maombolezi wakati ule, mnaomba masifuria, mnaomba vyombo, nini. Sasa niende uanze kurudisha kila kitu mahali mlitoa na mjipanga pange. So nilipofika kwa kitchen, wenye nilipata asubuhi, nikawauliza, wakaniuliza umelala aje, poa, na ikawa ni hivyo. Na chenye kilifuatilia hiyo jambo ilikuwa ni jambo la kufanya sasa niogope maisha. Nasikia sasa nimeanza kuogopa maisha. Nimesikia sasa ile hali ninapitia, nimeanza kuogopa maisha juu ya kile ambacho nilipata. Na nitakuambia chenye kilinipata nikirudi. Juni nataka kwanza mtazamaji wangu nishukue break kiasi, nikunywe tu maji kidogo, alafu nitengeneze koo yangu vizuri, alafu nirudi nikuambie na nikuagize what happened after that. So usiende bali, sawa? Usiende bali, tunarudi after few minutes. Before your eyes. Sasa wacha nikuambie kile kilifanyika. Sasa wakaniuliza nini umefanya mtoto? Nikatoa mtoto wangu. Kumbe saa hiyo natoa mtoto wangu kwa mgongo ni kama amekufa.
Mimi sasa nilivotoa mtoto wangu, nikaona amekufa, nikawarushia na nikaenda, nikakibia, nikipiga duru, mtoto wangu amekufa nini nini, my neighbors wakakuja. Nami nimeenda na huko kwa shamba, ninalilia huko, nini mtoto wangu, nini nini nini. Na watu wakakuja kunituliza. Kube mtoto hajaaga, wakakuja wakaniletea mtoto, wakaniambia, ebu wana mtoto wangu, mtoto wako wanakuangalia. Sasa ni kukibia, tukaenda hospitali, tukapimiwa, mtoto hajagojeka. Ana hata joto, ana nini, hajagojeka. Tukarudi kwa nyumba. Na ikawa diyo kitu inajirudia. So kuna wakati anafika, ukienda mahali, compound ya kwetu, anakaa ni kama amekufa. Hapumui, by the way, hapumui. Alafu moyo wake unapiga sana kwa ubali. So ikawa ni hivo, ikawa ni hivo, ikawa ni kitu inajirudia. Na tulipoenda hospitali sana, tukaambiwa mtoto wenu hana ugonjwa. Nikaenda Thika, nikabuku appointment, nikaambiwa mtoto wako hana ugonjwa. Lakini on this date, utarudi juu umebuku appointment, urudi hii siku. Na sababu kila kitu ni vizuri kuwa na Mungu na kuinvolve Mungu katika challenges zako. Sasa Mungu, nikaenda nikitoka hospitali Thika nikitafakali. Na nikakumbuka, bona huyu mtoto, vile nilienda hospitali niliambiwa, akigojeka ukiwa kwa raini, pita hawa watu wote, juu hii ugonjwa unatuambia wewe msichana hatuielewi. So, tukakaa uko hadi 5, mtoto hakugojeka. Sasa nikirudi nyumbani, dirio niliasa kutafakari, nikajirudia, mtoto wangu kube hagojekangi, nikiwa kwa nyumba, nikiwa kwa barabara, ni mahali presi na pitanga nikielekea mahali anagojekea hapo. So, na nikaambia baba yake wakati alikuja kutoka kutafuta riziki, nikamwambia nini, kuna kitu nilijua. Mtoto wetu hagojeki, hakufi. Alikuwa anakufa, by the way. Hakufi nikiwa kwa nyumba. Akaniuliza ulijuaje, nikamwambia ukipita mahali fulani ndio mtoto anakufa. Na kama unataka kuamini, enda upitie hapo sahi. Akaenda akapita pale, akaona na ni kweli mtoto amekufa, amerusha miguu, amerusha mikono. Na sasa nilikuwa nimezoea, so hata sikuenda hospitali. Sasa kile kilinisaidia, kaa ndani ya Mungu, jifunze neno la Mungu, enda kanisani. Juu katika hiyo hali bado nilikuwa nafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Na kile kilinisaidia kushinda hii pepo ni wakati mmoja nilienda Bible study. Tulikuwa tunafunzwa Bible study. Na mwalimu akatufunza about prayer and fasting. Na ilikuwa ni wakati wa Yesu. Vile Yesu alikuwa ameletewa katoto, lakini wenye walileta katoto wakapata Yesu hayuko, ni wanafunzi ambao wako. Wakachalibu kutoa hiyo pepo, ikakataa. Hadi Yesu alipokuja, ndio Yesu akatoa ile pepo na akafungua yule mtoto. Na wakati watu walitoka, walienda wakaacha Yesu, Yesu na wanafunzi wake ndio walimuuliza, bona tulifanya hii kazi na ikaikuwezekana. Yesu akawaambia, sio kila kitu ama sio kila jambo inatimia kwa kuomba. Bali kuna ingine unafaa uongeze kufunga na kuomba. So nikafunzwa kufunga na kuomba. So nikaanza maisha ya kufunga tena ile nilifunzwa na mama yangu, tena nimerudia tena. Kuomba, kufunga, ndio nifukuze pepo. Juu pepo zote, sio zote, sinaenda kwa kuomba peke yake. Kumwaga maji, kumwaga chumvi, hivyo unamwaga chumvi, kujipaka mafuta, pepo zingine zinataka uombe na ufunge. Yesu ndio aliambiwa wanafunzi wake. So nikaishi maisha ya kuomba na kufunga, na ndio mtoto wangu akakombolewa. Hiyo ilikuwa kipindi kama ya 2 good years. Kufunga, kuomba, kufunga, kuomba. It was a big challenge. Na katika hiyo,
nataka ni kupeleke mahali. Katika hiyo kuhudumu na katika hiyo kupigana na hiyo challenge, ninakumbuka neno la Mungu ya kwamba Daudi wakati mmoja alinena na akasema katika kitabu cha Psalms ya kwamba alimuita Mungu akiwa kwa shimo telezi, mahali hangeweza kujitoa. Naye Mungu akasikia sauti yake, akakuja na akamtoa kwa ile shimo, akamkanyangisha kwa mwamba. Haleluya. Na alipomkanyangisha kwa mwamba, akatia kinywa chake wimbo wa sifa. Ya kwamba Mungu, Daudi akaanza kumsifu Mungu. So Daudi alimsifu Mungu wakati alimtoa kwa shimo. Nami katika ile shimo Mungu alinitoa. Nakumbuka nikaanza kuota ndoto, niko mahali ninaiba, ninasifu, ni nini nini. Ile ya kwamba sikuwa najielewa. Kumbuka ule wakati bado ninaongoza sifa kanisani, naongoza wamama, sometimes naongoza programs za ibada ya Jumapili. Hiyo. And I remember, ikafika wakati Mungu sasa anipeleke level lingine. Na nikapatwa na dugu fulani wa kanisa la Githumu Pefa, akaniambia, Mama Koi, una ushawahi andika nyimbo? Juu wewe unaweza imba, nimesikia sauti yako, wewe ni mzuri kwa worship, ni mzuri kwa praises. Ushawahi andika nyimbo ndio nikurekondie? Nikamwambia sijawahi andika. Akaniuliza, na unaweza taka kuimba? Nikamwambia naweza taka kuimba, lakini sasa hii hali niko nayo, maisha ya umaskini, kupata riziki, naenda kuchuna majani kwa wenyewe ndio nipate pesa ya kulisha watoto wangu. Nitapata pesa wapi ya kurekodi hizi nyimbo? Akaniambia, enda uandike nyimbo, Mungu amenihimiza nikurekodie nyimbo. Haleluya. Na sasa Mungu amenitoa kwa shimo ile nilikuwa ya kukoboa mtoto wangu katika hii kifungo ya pepo. Juu tuliomba na mtoto wangu akafunguliwa. Mapepo ilikuwa imepanga kuugangamiza na kuua mtoto wangu. Lakini katika kuomba na kufunga, mtoto wangu sasa amekombolewa. Na sasa amekuwa mtu mkubwa. Mapepo sitaki nikuambie vile mapepo ilienda, lakini nilisikia na masikio ikienda. Nilisikia vikundi za mapepo zikikimbia zikienda. Nilisikia vikundi kama tatu. Unajua vile kondoo wanakibizana? Hivo nikasikia hiyo ni kikundi ya kwanza imekimbia imeenda, ni kikundi ya pili imekimbia imeenda, na ilikuwa usiku. Ikakimbia imeenda, na mtoto wangu kuanzia hapo hiyo mapepo ikaenda na ikaisha. Atukuzwe Yesu. So katika kutoka pale, Mungu amenipa wimbo sasa. Nilikuwa na nyimbo sasa, Mungu alikuwa amenipa kwa ndoto. So wakati niliambiwa ninaweza andika nyimbo na nirekodi, zile nyimbo ambazo nilikuwa na ndoto nafunuliwa usiku, bado niko nazo. Na ninakumbuka nikaandika wimbo moja wenye nilikuwa nimeona nikiwa kwa ndoto. Na nikaingia kwa huduma ya uibaji. Haleluya. Na wimbo moja nilikuwa nimeletewa kwa ufunuo. Mudogo kena ni uria woeiro mehia. Koetia wake wokahubero. Oshane we mondo mokenu muradime. Oshane we mondo mokenu. Sasa iyo wimbo iko kwa my first album niliandika. So Mungu akanipeleka kwa level ingine ya kuimba, na sio kuimba tu, na kupreach. Haleluya. So nikaingia kwa tika sekta ya uimbaji.
Na saa hii tunaongea, mimi ni msanii na niko na nyimbo kadhaa. Nimeandika na nyingi ni za ushuhuda ambao nimepitia. Ingine ni experience, ingine ni kwa ndoto, ingine ni kwa ufunuo. Mungu amenifunza. So nataka kukuambia aje, katika kila challenge ya maisha, katika kila jambo unapitia, katika ile vita unapigana, either ni ya maloho ama ni madhabahu ama sijui utaita nini, kuna mahali Mungu anakuelekeza. Na kuna kitu Mungu anataka kukufanya. Juu katika zile challenges, Mungu amenipa wimbo wa sifa niwe ninamsifu Mungu. Na sio hiyo tu, sio sifa tu, sio kuimba tu. Katika ile kumtumikia Mungu, Mungu amenipeleka level lingine. Za kuenda kupreach nje, kufanya evangelism, kuenda seminars wa mama, kufunza wa mama, haleluya, kuongea na wa mama, kuinua wa mama wako, wenye wako chini. Unajua hii maisha iko na challenges nyingi. Kuongelesha wa mama. Bado kwa maisha tunasonga. Na sio kusema ati juu nilifika hapo, bado challenge ati aziko. Challenges bado ziko. Lakini sasa niko na nguvu mpya ya kiroho. Kuna ile level Mungu amenipeleka. Na wakati Mungu anataka kukufanya kitu, anakupitishia kwa mambo. Na ile katika ile ya mambo ya kutafuta riziki, nikatoka Murang'a, nikakuja Nairobi. Nataka nikuambia kitu. Nataka nikuambia kitu ya kwamba, wakati Mungu anakuuda akufanye kitu, unapitishwa mahali. Ya kwamba ni kama unaona kana kwamba Mungu alikuacha. Ni kama unaona kwamba Mungu amekuachilia. Maana maisha yangu vile mimi najua, sasa nimehama na nimekuja Nairobi, nimeasa maisha ya business. Na katika huduma. Na niko na mtoto wangu katika ile hali ya kutafuta. Na katika ile maisha ya kiroho. Nikaelewa akona jambo anapitia ama ako katika ulimwengu mwingine. Kumbuka my son alikuwa amekamatwa na kuna maroho ilikuwa inataka kumuangamiza. Sasa nikapata msichana mwingine wangu, bado pia kuna roho ingine imemkamata. Kube alikuwa amesilikishwa kwa ufalme mwingine wa giza hata bila mimi kujua. Gawa nilikuwa ninaona kama kuna kitu inamsumbua katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Nakumbuka one day one time nilikuwa nataka kuenda nyumbani. It was 2019 na hii jambo nilikuwa naongea na mtu asubuhi. Na ilikuwa 2019. Nilikuwa najiadaa sasa nitoke niende nyumbani juu ni wakati wa sikukuu na tukasherehekee na jamii. Na nikiamuka asubuhi nikapata my daughter amelala chini kwa floor. Alikuwa amemaliza class 8. Nikamuita mara mbili mara tatu. Akuitika. Kumbe nikaelewa hata hajielewi. Hajifahamu. Nikauliza, God, what is this? Hii ni nini? Nikasema wacha sasa nilie na nipige duru. Roho wa Mungu naye akaniambia, sio wakati wa kupiga duru, ni wakati wa kuomba. Hallelujah. Na nikashukua mtoto wangu, nikamuinua, nikamuketisha kwa kiti. Juu hangeweza kuketi, nikamuketisha kwa kiti hivi. Kumbuka Mungu anapopanga kukufanya kitu, anakupitia katika hali fulani. Na nikamuongelesha, nikamuuliza, fulani, nini, hangeweza kuongea, lakini akaongea kwa udani na umwa na kichwa.
Nikamuuliza bona haukuniita. Akaniambia singe nilikuita mara mbili na hukusikia. Mara ya tatu nikanyamazishwa. Sauti ikaniambia usiite mama yako tena na usimsubue. Nikamuuliza na si ungetoka ukuje uniite. Akaniambia time nilikuja kukuita ndio niliangushwa chini nikalazwa chini. Na wakati nilikuwa chini sasa sigeweza kukuja. Juu nikasikia sina nguvu yoyote. Na nikaambiwa nikiwa hapo usiende kwenye nyumbani. So ndio nimemupata hapa amekatazwa kukuja kuniita. Nikamuchukua. Nikamuketisha. Nikashukua Biblia. Kumbuka Joshua aliambiwa na Mungu. Hili neno langu. Uwe unalitafakali mchana na usiku. Na unapolitafakali pia uliongee na ulifiche ndani yako. Nikashukua neno la Mungu, nikamwekelea mtoto wangu na tukaomba. Haleluya. Wakati tuliomba akafanya hivi, sasa ameinuka. Lakini bado hajakuwa na ile fahamu. Sasa nikamuuliza what happened, ndio akaniambia vizuri. After that wakati nilikuwa ninaomba, nikawa na ufunuo. Roho wa Mungu hutupa ufunuo. Chukua maji uombe. Na nilipotamatisha, nikachukua maji na kikombe. Hello? Nikachukua maji na kikombe, nikaiombea. Na nikaiconvert in faith. Yakoba sasa si maji, ni damu ya Yesu Kristo. Na nikaambia mtoto wangu, nataka nichukue maji na ile kikombe yako unapenda, niiombee. Na nikiombea haitakuwa maji tena, itakuwa damu ya Yesu Kristo. So unapokunywa, hautakunywa ikiwa maji, ni sawa? Akatingiza kichwa juu hangeweza kuongea. Sasa nikaombea maji na nikaiconvert na nikaamini. Nikapatia mtoto wangu. Nikamwambia moja nusu ya hii maji ukunywe. Na nusu ya hii katika hiyo kumuongelesha ushukue ile sweta yako ulikuwa umevaa uimwagilie. Na ile utabakisha unipatia nikunywe. Challenges za maisha katika Bwana. Na wakati alikunywa maji akafanya hivi. Na akasimama na akainuka. Akaniambia mam, sasa niko sawa. Mtoto haku anaongea, akaanza kuongea. Mtoto haku anafungua macho, akafungua macho. Mtoto haku yani haku angeweza kujisupport. Sasa ukubuke, ninakubuka alikuwa anaumwa na kichwa. So nikakibia, niende duka, ninunue dawa. Na ninue credit diyo nipigia mchugaji wangu. Sasa niliporudi kuingia kwa nyumba nikapata msichana wangu amesimama. Kwa sasa anataka hata anaweka maji kwa sufuria kwa moto diyo apike chai. Nikamuuliza what happened? Akaniambia mama hata mimi siko siumwi. Kuenda duka na kurudi haingechukua 2 minutes. Ni kama dakika moja ama tuseme dakika mbili. Kurudi nikapata mtoto wangu, ako sawa. Nikamuuliza umwi? Hapana, uko sawa? Niko sawa kabisa mamu. Acha si unaona hata nataka kupika chai. Nisipiga simu? Si mimi niko sawa. Challenges sa maisha. So, kuna mambo mengi sana nimeruka. Juu sasa ni kupigana na maroho. And by the way, wakati tulipoongea na mchungaji wangu akaniambia mupitie kanisani kwanza usiende nyumbani. Tulipoenda nyumbani kanisani mchungaji akawa na roho ya discernment. Akajua huyu mtoto kuna mahali ameigizwa katika ufalme fulani. Akafanywa deliverance. Unajua kuna kufunguliwa. Akafunguliwa. Unajua mission ilikuwa ya nini? Huyo mtoto mission yake ya kushikwa na mwenye alikuwa amemuingiza katika ufalme wa giza, alikuwa anataka, kusudi lake lilikuwa la aniue mimi, animalize mimi.
Sababu gani? Mbona alikuwa anataka kuniua? Sababu anataka kukamata watoto wangu na baba yangu. Na baba yao, watoto wangu. Na wakati anakuja, ama maloho wakati wanaituma, katika ulimwengu wa giza, wanapata ni kama mimi nimezuilia jamii yangu. Hallelujah. So, wanaponipata, wanalemewa kufikia familia yangu. So, target yao ilikuwa waniue mimi, ndio waweze kumaliza watoto wangu na baba yangu. Lakini wakikuja wananipata, hawawezi kuwafikia. So it was like nilikuwa wall ya watoto wangu. Atukuswe Bwana. Challenges za maisha. Na sasa huyo mtoto wakati alikuwa amelazwa chini, pastor aliniambia, Ruth, huyo mtoto lazima alikuwa amepewa mission, akakataa. Na sasa ilikuwa punishment. Na huo muda kwa miaka kama mbili mtoto wangu alikuwa naumwa na kichwa sana sana. So kube wakati anaumwa na kichwa, anakuangwa anapewa mission, ndio aende afanya mission fulani na anakataa. So pigo lake ilikuwa la kumuumiza, kumwa na kichwa usiku na mchana. Na wakati tukiomba tu, akiniita usiku, mam, naumwa na kichwa. Napata hata kama hawezi kuongea nini, hakuna dawa itamponya. Nilikuwa naenda, tunaomba na yeye, na hiyo kitu, mtoto wangu anapona. So, target ilikuwa yanimalize. And I remember wakati ushindi Mungu alipigana na ushindi nikaunyakua, hata kama sijajua. Mungu anatupigania hata wakati hatujui. Kuna vita mingi Mungu hutupigania. Kuna mitengo mingi Mungu hututegulia hata kama hatujui. Tunaendewa kwingi. Tunaendewa hata kwa uchawi. Tunaendewa hata kwa ulimwengu wa giza. Lakini Mungu anatuokoa na hayo yote. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba maovu ni mengi ambayo yanaandaliwa wale waumini na watakatifu. Lakini Mungu hutuokoa kwa hiyo yote. So mwisho hii vita vile ilishindikana ni ya kwamba wamejaribu. In fact mtoto wetu wangu aliniambia walifanya mkutano katika ulimwengu wa giza. Wakasema sasa huyu ametulemea tuachane na yeye. Na hiyo ikaisha hivyo. But last time ndio wachoke. Katika hiye kunitafuta, kumbuka mwenye aliigiza mtoto wangu, yeye na njia zake alikuwa amejaribu kuniangamiza. Ikashindikana. Nilikuwa nimetumiwa majins. Jin. Na naongea kuhusu jins. Ile mapepo ya kutoka kwa maji. Majini. Inajaribu kuniua, inanipata, inanisumbua, naishinda. Natumiwa mara ya kwanza, natumiwa mara ya pili, naona sasa nimetumiwa. Naona kuna wakati niliona usiku, nimetumiwa wanajeshi. Wakakuja wanitafute kuniua, wakanitafuta, wakanikosa. So yeye ya kwa kwake ilimushida, akajua mtoto wangu hawezi kosa kunishika. Sasa mtoto wangu wakati mmoja alisema ndio ishidikane, nilipatwa na hasila. Mtoto wangu alikuwa tu amekosea. Ukubuke saa zingine, unaona vile watoto wako wanafanyanga? Unaona vituko zenye watoto wako wanafanyanga? Saa zingine ni shetani anakutafuta. Juu anataka akukamate. Sasa nikapatwa na hasila. Mtoto wangu alikuwa amekosa na nikamchapa sana na mwiko. Alafu vile nilimchapa nikatoka nje. Sasa si unajua nimepatwa na hasira. Hasira ni baya sana wakati umepatwa na hasira. Ndio mapepo inapataga opportunity ya kukushika na kukukamata. Ndio unarushiwa ngwa mambo, unaweza rushiwa magonjwa, unaweza rushiwa kansa, unarushiwa inapata opportunity. Juu sasa hapo walijiambia tumepata opportunity ya kushika Ruth. Na nikatoka kwa nyumba, nikaenda sokoni. Sasa msukumo wa ile nguvu ya giza ikakuja sasa, ikasukuma mtoto. Na by the way, alikuwa amepewa silaha ya kuniangamiza. Ile hauwezi ona na macho yako. Hello? So sio kile kitu unaona na mtoto wako, kama ni bango, sio lazima ikue ni bango.
inaweza kuwa ni silaha fulani. So wakakuja sasa na ile msukumo ya mapepo, ni wakati wangu wa kunimaliza. So mtoto alitualifu ya kwamba tukiwa na mchungaji, tuligojea mam katika ulimwengu wa giza kwa mlango, ndio sasa tumuattack na akufe. Na nilipo sasa ninaingia kwa mlango, naye mtoto ako ndani. Si unaona? Mtoto ako ndani na mimi naingia kwa mlango. So wamenigoja. Wakainua silaha zao hivi wanikate mkia. Unasikianga vile watu wanasema ni heart attack, sijui ni mkia, sijui ni kurot, sijui ni nini, ni mkia wa moyo ulikatika, what? Saa singine inakuanga ni ulimwengu wa giza. So alisemanga wakati nilinua silaha hivi niangamize mama yangu, lakini ananiona nimeketi, lakini ule ni mwili katika ulimwengu wa kiroho nimemface. Nikainua silaha yangu ni mduge hapa, aliona mkono. Hallelujah. Mkono umetokea. Akitaka kuniguza hapa shingo, mkono ukaondoa silaha. Na mkono wake ukagongwa, ukarudi nyuma hivi. So alisemanga hajui ni nini iligonga mkono wake, lakini hajui ni mkono wa nani uligonga mkono wake. Sasa silaha yake ikaanguka nyuma yake. Na mkono yake ikarudi nyuma. So hajui ni nani alimgonga mkono, hajui mkono ulikuwa nani wenye ulimgonga, na hajui nani alishukua silaha. Hello. Mungu akapigana vita. Bwana asifiwe sana. So Mungu akapigana vita zangu. Nataka kusema nini? Kuna mitego nimekuwa nikitegewa, lakini Mungu ananishindania. Hallelujah. So katika raini yangu kile najua, vita zangu zote ambazo nimepigana katika ulimwengu wa kiroho ni kupigana na giza ama na ufalme wa giza. Hallelujah. Na Mungu akanishindania. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ikawa hivyo. Na sasa mtoto wangu akakobolewa. Na anamkili Yesu ni Bwana. Na unaona vile mtoto wako anakatanga kwenda church. Saa singine akuangi yeye. Mtoto wangu sasa vile alifunguliwa, hataki kuenda church. Anasema yeye haendi church. And I remember one day, alichukua kiatu yake ya kanisa akaificha. Tukaitafuta kwa nyumba, tukaikosa tukiwa na baba yake. Nikamwambia basi, kama hiyo hatujui mahali iko, chukua hii spoti ndio utaenda nayo kanisani. Uipanguze uende kanisani. Akaniambia kwani ni lazima niende kanisani? Nikamwambia ee. Akaniambia we mamu unapendanga niende chachi, kwani ni lazima utaenda? Ninashukua Biblia ninamuelekeza, namwambia ni lazima utaenda kanisani. Ile kiatu nimempa ndio aende apanguze aende, yote anaenda anaitubukiza kwa maji. Juu ile maloho imekasirika na haitaki mtoto aende kanisani. So tunapigana vita. Na ndio Paulo akaandikia kanisa la Efeso akawaambia, atupigani vita vya mwili na damu. Tunapigana vita za ulimwengu wa giza. Hiyo ndio tunapigana nayo. So ikawa ni hivyo na mtoto akakombolewa. Wacha nikuambie kitu kingine. Bado ninaimba. Na wakati huo nimetoa wimbo. Katika hiyo hali nimetoa wimbo ingine inaitwa Jaba. Albamu ya pili. Ota uolea bura yurage elate lieka ogu unyekia. Kanata aolea irela leitekaga leka heya nyeki. Oguono oguo kiugo kilea kiumete kano ineka gai. Getaka amosho kelelo guato getarutete wera. Kumamo ode igoro ne kwa iguidhania letaga.
gwa jaba kumamo de igoro ne kwa igwithania tiwe morathime kumamo de menyarara ya thina ni gotuago no eto rere kwa nyue na thayo nane gai woiga. So katika ile kupigana na maroho ndio nilitoa hiyo wimbo inaitwa inasema wewe ni hodari katika Bwana. Na sasa nikajiita mimi sasa sitaogopa tena, mimi nitajiita hodari. Mungu alimtokea Gideoni, na saa hiyo Gideoni alikuwa amejificha kwa pango ya kwamba akina Midiani wasimupate wampokonye gano yake na divai yake. So alikuwa amejificha kwa pango. Biblia inasema malaika wa Mungu akamtokea akiwa amejificha. Akamuuliza, "Uko aje wewe hodari?" Na ndio Mungu akamwambia, "Nimekuita." Na akashangaa ameitwa hodari aje. Mungu akamwambia, "Ni wewe ndiye utawakoboa Waisraeli. Ndiye utawakoboa Waisraeli kutokana na hawa Midiani ambao wamewapokonya kwa miaka mingi." Na akashindwa ni wakoboe watu wetu aje, na mimi ndiye mdogo kwetu. Na nyumba yetu ndiye nyumba ya umaskini. Nyumba yetu ndiye ile nyumba dogo sana. Lakini Mungu akamuita, "Wewe ni hodari." Haleluya. So mimi nikatoka na ufunuo, nikajiita wimbo. By the way, wimbo nilisema hata mimi nitakuwa ninajiita hodari. Na ndio nikaimba hiyo wimbo ya kwanza kusema kuanzia leo. Haleluya. Ati mimi ni hodari katika Bwana. So nikawa siogopi mapepo. Maana kama ningeogopa mapepo, ningekuwa kuzimu. So katika hiyo hali, Mungu amenipigania vita. Na bado ananipigania vita. So nataka kuhimiza aje mtu wa Mungu mtazamaji wangu. Sijui unapitia nini. Sijui unapitia challenges gani. Si ya maisha. Wewe ni hodari katika Bwana. Wewe ni shujaa katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Waweza kuona kama ni kana kwamba Mungu amekuachilia. Waweza kuona mambo yako hakuna kitu inakuwa successful kwa life. In fact hata mimi kuna wakati naona kama Mungu alinisahau. Nataka kukuambia Mungu anakuwazia mema. Na ndio Biblia inasema ya kwamba Mungu ako na mpango mwema juu yetu. Uko kwa hali gani? Sijui uko kwa kilio. Sijui uko kwa vita. Sijui uko kwa challenges gani? Mungu anakuwazia mema. Anakuwazia mema na ana mpango mwema nyuma ya hii. Kama uko na katika hali ya machozi, Mungu ana mpango mwema wa kukuchekeza nyumae. Maana Mungu kwangu amenishindania vita. So kuwa na nguvu katika Bwana. Usi lose hope in faith. Mtumainie Mungu. Muogope Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na kutia moyo wewe ambaye umeinama. Na ninataka niombe na wewe ambaye umeinama. Na ninataka niombe na wewe pia ungetaka kupatia Kristo maisha yako. Maana kama mimi sio wokovu, ningekuwa nimeangamiwa. Kama si kuokoka, watoto wangu wangekuwa wameangamizwa. Wangekuwa wamemalizwa. Lakini wokovu wa msalaba wa Yesu ndio umetuokoa na mauti na nguvu za giza. So ninakuhimiza kuja kwa Yesu, upate raha, upate uzima, upate wokovu katika jina la Yesu Kristo. So ningetaka kuomba na wewe ambaye ungetaka kuokoka na kupatia moyo wa maisha yako kwa Yesu, na ningetaka kuomba na yeye ambaye moyo wako umeinama. Ndio Mungu akupe nguvu na ndio tukuje tumalizie katika jina la Yesu Kristo. Before tuombe, nimekuambia mara tena naitwa Ruth. So unaitwa Ruth na niko na channel zangu ambazo unaweza nipata unifikia nazo. Naitwa Ruth Njeri katika FB. Naitwa Ruth Njeri kwa YouTube. Unaweza nipata huko, kuna songs zangu ziko huko. Una view, una like, una subscribe, una share. Hata unaweza download, sijailock, ndio uwe unabarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo, kuna namba yangu ya simu ambayo unaweza nishika nayo. Unaweza taka mtu, maybe uko na tuseme seminar ya wamama na preachia wamama, mweza kuwa mna crusade
nafanya evangelism, waweza kuwa uko na challenges fulani, na unaweza nipata kwa katika hiyo namba. Unaweza kuwa pia unataka msanii, ama unaweza kuniita nikuje, uko na ceremonies fulani ambazo zimeambatana na Mungu, nikuje niimbe nyimbo, niwabariki na nyimbo. So unaweza nipata na nyimbo hii, na namba hii, sorry, 0712 232 855 0712 232 855. Niite na utanipata, niite nikupe nguvu katika Bwana na tufanye kazi ya Mungu pamoja. Haleluya. Na sasa wacha tuombe na ndio tukaende kutamatisha. Wewe ambaye ungetaka nikuombe kwa mahitaji yangu yako, wacha tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni wa milele. Ukuu wako ni wa milele na wewe haubadiliki, wewe ni msaada wetu wa kila siku. Ninataka kuinua ambaye mtazamaji wangu jioni ya leo. Sijui chenye anapitia, sijui ni nini imemuinamisha moyo wake, lakini wewe wajua mahitaji yake yote, maana mtazamaji wangu ako wazi mbele zake. Ninakuomba ukamkumbuke, ninakuomba ukamshughulikie, ninakuomba ukamtembelee jioni ya leo Bwana. Ninakuomba ukamuondolee kilio, ninakuomba ukampiganie vita, ninakuomba ukamshindanie yote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na wakava wote na damu ya Yesu Kristo, Bwana watende mema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Wacha tuombe na wewe ambaye ungetaka kuokoka na urudie nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, nimekubali kukuja kwako, nimekubali kuacha kazi yote ya shetani na ndio nikutumikie, nikoboe, nioshe na damu ya msalaba wa Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nimeacha kazi yote ya yule muovu na nimeamua kumfuata Yesu. Bwana, nisaidie. Mungu akudumishe kwake. Asanti kwa kukuja kwa Yesu. Kwa Yesu ni salama, maisha ni raha, na Yesu atakupenda. Mungu abariki, na waonekanie, na watende mema. May God do you good.